baby, baby. Baby, baby. Bubu, sweetheart, agan toto. Hey, na hii attitude ni mbaya. Anyway. Bibi knows his study. Jana ilikuwa lini? Si jana ilikuwa Tuesday. Jana ujui jana ilikuwa Tuesday. Jana kulikuwa na nini? Till it's Tuesday. Really now? Yani babe ujui jana ilikuwa Valentine's. Eh? Yeah. Babe naona tu watu hapa wana surprise, wana gari, wengine wanapelekwa Diani, roses, chocolate. Mimi hata boyfriend yangu hakuwa kwa nyumba, babe. Of all days jana unakosa kukuja Valentine's, babe. Valentine's. And I'll explain. Yeah, I'll explain. Babe niangalie tu venye nakaa. Babe, of all the days, Valentine's. Sasa, you know the nature of my job. Yeah, sitaki kujua Valentine's. Babe, now we have been talking about it for the last, I think, 1 week. Babe, adi chocolate, adi rose, ata sitaki bouquet, adi rose moja. Sasa, mine zaongea pia? Sitaki kusikia. Sasa, unaona babe, jana job ilikuwa mingi kwa site. Unaongea, unasema nini? Ona venye nimevaa kuanza. Sivi ndio job yangu wanafanya. Imagine sasa kwa site foreman akasema tuweke simu flight mode. Flight mode kwa nini mlikuwa mnafanya uongo? Babe Valentine. Babe alafu sasa unajua ikakuja lori na simiti 1000 ndani. Sitaki kujua. Of all days Valentine's. Unajua I feel nataka hata nikuwe appreciated. Add chocolate. Babe chocolate. Sawa basi. Utakula kuku? Ningekula jana. Basi utakula chocolate? Ningekula jana. Basi tuende hapo nikunywe ice cream. Tungeenda jana. Leo ni 15th. Leo tastafil. Nilikuwa katika Valentine's. Valentine's, babe. I got you! Nilijua tu utajam. Umenileta kitu. Better than kitu yenye unaweza fikiria. Wacha na story ya 14th. For real. Mimi Valentine's yangu inaanza 15th. And I got you. Lakini babe, si hata ungeniletea. Don't worry. Wewe usijali. Ndio. Kitu safi sana. Uzuri usiseme. Baby naika Bwanda. Hey, limoni parangu. Baby ndo lift umeniletea. Hii kitu imeval. Yata si size yangu. Baby yani hadi size ujui size ya kiatu yangu. Size doesn't matter. Look ndio ina matter. Baby yata si type yangu. Kono ujui taste yangu. Baby ni nini? Ini nini? Baby si. Babe susikie. Labda hata Billie Eilish ndo alikuwa amevaa hii before ikuje Kenya. Baby hata ni nini? Jana ukukuja, ukinaniletea unaniletea hii. Ona babe, basi pole. Pole, sasa wacha ni explain basi. I need to cool down. Yes, ona. Pole. Stasi. You have to listen to back. Don't talk to me. Ona, at least hata basi ni accept the gift. Usiongeleshe. Ona, si basi ona.